Kamukunji Member of Parliament Yussuf Hassan has issued bursary cheques worth 39 million shillings, which target 6,700 beneficiaries in the constituency. According to the third-term lawmaker who presided over the event at the Kamukunji Technical and Vocational College grounds, the scheme is one of the biggest in constituencies in Nairobi County. Leo tumepeana bursary 6,700 ambaye ni idadi kubwa kuliko eneo lote la bunge na tumetoa milioni 39 na mpaka tangu niwe mimi mbunge wa hapa nimewasaidia wanafunzi kwa mradi huo wa CDF bursary 1043 1011 kati hao ni watu ambao wamesoma kwenye vyuo vikuu na technical colleges ambaye kila siku nakutana nao mtaani wakisema kwamba wamepata degree au na wamemaliza na wanatafuta kazi au wameanza kazi.